Mko tayari? Mkono wa serikali iko wapi tuone? Nataka mkono wa serikali. Sasa nyinyi mnaogopa kufanya kazi na serikali, mimi nitatoa pesa wapi? Eh? Tuko tayari tufanye kazi na serikali? Nataka kuona mkono wa serikali ile ya nguvu. Asanteni sana. Hiyo ndio maneno tunataka, tufanye kazi na tuende mbele. Mambo mengine yote yawekwe kwenye kaburi la sahau. Na narudisha tena shukurani kwa wananchi wote wa Msambweni kuwa na uvumilivu na kusimama na uongozi wangu wakati kulikuwa na misukosuko midogo midogo. Na mimi nina imani ya kwamba katika dunia mwanadamu ni lazima kidogo aonjwe onjwe. Na hizo ndio njia za kimaisha. Utaonjwa, utavuka na utaenda mbele. Na kuna jamaa mmoja kule aliniambia wajua hii njia unapitia wewe dori hii ya kupigwa fujo kidogo. Hii ndiyo njia viongozi wote wa Kenya wale wamefaulu, hata party leader wako alipita njia hii. Kwa hivyo wewe ya mwisho itakuwa ni ufike Hague kisha uwe president. Nikamwambia hiyo sitaki bwana. Nikamwambia hapa nimefika tosha bana. Mambo ya kwenda Hague mimi sitaki. Kwa hivyo tushukuru Mungu na tuweni pamoja na tufanye kazi pamoja. Na kile chuo chetu ambacho tumesema ni cha walimu, Teachers Training College, punde kitaanza. Na tutaitisha mkutano wa Msambweni mzima kuja kuonyesha plan ya ile Teachers Training College ambayo sasa iko kwa ministry for approval. Tuwaambie iko sawa, mahali ndio hapa, tuanze kuzindua na chuo kijengwe. Muna support hiyo chuo? Munaunga mkono? Kwa wachache mimi nawatakia kila laheri.